anaijua nyumba kabisa. Nakwenda kwa sala sana. Nakwenda niseme maneno yangu. Jamani, huyu dada ametuheshimu. Huyu dada ametupenda. Wangekuwa wengine na kijana wetu katupenda. Kwa sababu gani? Wangekuwa wengine. Agesi agaraga sungumwe. Ndugu yangu, hapa uchumba ndio tumeshatangaza. Inawezekana kuna watu wana wasema ngoja tumike mapale kwa hiyo kuna mambo ufanyikana, basi karibu wa mama, lakini hata unakawiku na kuiba, sindio? Kuwapongeza, sindio? Karibuni masikini. Tuheshimu na sisi tunatakiwa tumheshimu. Amina. Wamama vigelegele. Amina. Nani? Fundi mitambo, naomba uipo hapo wakati wa mama wanajiandaa kuja kutoa zawadi. Wamama. Hao ni wamama wa kanisa hili. Amina. Tayari picha, naomba vijana wa mama twende waje vijana. Thank you.
Thank you.
basi hebu tumshukuru. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye upendo. Asante hata kwa tafrija hii ambayo tumeifanya wakati huu kwa ajili ya vijana wetu ambao waanza maisha ya uchumba. Naomba Bwana Yesu kawafunike kwa mkono wako ulio hodari, shetani asije kaingilia kati na kuweza kuharibu mipango yao. Mipango yao ikatendeke kwa wema na neema yako ikae pamoja nao. Hakika ni wewe pekee ndiwe tunayekutumaini katika kila jambo, na kila jambo tunalolifanya tunalikabidhi mikononi mwako, tukitegemea neema yako Bwana isikumukie na uweza wako usikumukie. Jina lako likabarikiwe na jina lako likainuliwe. Nakushukuru kwa kuwa naamini ya kwamba hakika Mungu wetu umesikia hata yaliyoko mbele yetu, Bwana wewe unayajua. Na hata tunapoondoka mahali hapa bali tunahitaji neema yako Bwana, katukangulie na kutulinda, na huduma zilizoko mbele yetu naziweka mikononi mwako. Wiki inayoanza naweka mikononi mwako. Neema yako isipungue, uwezo wako usipungue, mamlaka yako isipungue, ushindi wako usipungue. Baba, tunakushukuru kwa sababu naamini ya kwamba Mungu utaweza kuyatenda yote sawa sawa na yanayokupendeza. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, na wote tuseme amen.